Nitafurahi sana kama utashare hii video kwa watu wengine wengi jinsi uwezavyo, kwa sababu huwezi kujua kushare kwako kunaweza kuokoa maisha ya mtu mwingine. So, wengi wetu leo tunapenda kuweka password kwenye simu zetu, ambayo inafanya iwe ni ngumu sana kwa mtu mwingine kuitumia ikiwa kuna hali mbaya imetupata kama kupoteza simu, magonjwa au ajali. Lakini kwa maarifa haya madogo nitakayo kushirikisha, labda tunaweza kujiokoa sisi wenyewe na maisha ya watu wengine pia. Wakati simu yako imefungwa, pale unapojaribu kuifungua, chini yake utaona neno emergency calls. Bonyeza hapo, kisha utaona baadhi ya namba za dharura, na juu yake utaona emergency contacts na medical info. Bonyeza hapo, then utaona sehemu imeandikwa tap plus to add emergency contacts, yani ubonyeze kwenye alama ile ya kujumlisha. Lakini ili uweze kuendelea, itabidi ufungue simu yako kwanza ili uweze kuingia kwenye contacts zako. Utaona kitufe cha penseli upande wako wa kulia. Bonyeza juu yake kuhariri au kuandika taarifa zako. Kisha ingiza anwani unazotaka kuhifadhi kama dharura inapokupata. Mfano, unapoishi, nambari za simu za watu wako wa karibu, mfano mama, baba, kaka, rafiki, mke, mume, dada na wengineo. Unaweza kuweka namba nyingi iwezekanavyo. Sasa namba hizo ulizohifadhi zinaweza kupigwa au kupigiwa simu kupitia simu yako hata wakati simu yako imefungwa kwa password bila hata kuingiza password yako. Lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele hapo chini ili uweze kupata notification pale video mpya itakapotoka.